Mtazamaji, kampuni yake kinara ama inayoaminika kuja kumilikiwa na kinara wa ODM Raila Molo Odinga kutengeneza mitungi ya gesi ya East Africa Spectral Limited ilivamiwa leo hii wakiwa wanaendelea na maandamano, hata pia baada ya shamba linalomilikiwa na Kenyatta family kuvamiwa eneo la Ruiru, na kampuni ili pia liweza kuvamiwa huku vio vikipasuliwa na baadhi ya mambo mengi ambayo yalitukia pale. Hata hivyo, kinara wa ODM akiwa kwenye maandamano amekashifu vitendo hivyo viwili na kusema kwamba hiyo ni mambo ya upumbavu, nikimnukuu. And of course ni baadhi tu ya masuala ambayo yamekuwa kitukia leo hii ambapo maandamano yamekuwa kote nchini Kenya, baadhi ya maeneo pia akiwa ametulia vizuri, lakini tu baadhi ya masuala ambayo yametukia. Endelea kukupasha taarifa zaidi, endelea kusubscribe. Jina langu mimi ni Omache, hiki ni kituo namba 1 cha TLG. Tafadhali subscribe, na ningependa kujua maoni yako ni yapi.